Usishangazwe na matukio unayoyaona kwenye runinga yako, kwani ni wenyeji wa Roysambu walioanza Ijumaa yao mapema baada ya lori hili la vileo kuanguka katika eneo hili na kuwavutia watu hawa wenye kutafuta vya bwerere na kufurika eneo hilo kama wafanyavyo nyuki palipo na asali. Now ni Friday. Kweli Christmas ya mapema ilijiri Roysambu, na bila ya kupoteza sekunde zozote ilikuwa kila mmoja akipigania chupa kadhaa isije ikasemekana kuwa alishindwa kujinyakulia zake, huku baadhi yao wakizificha vichakani. Kinyang'anyiro cha aina yake kikazuka, na hata kina mama wakaonekana kujikaza wasije wakaachwa nyuma. Tunaweza sema shukrani kwa watu wenye wanatuona juu tumezoea changanya na kumbi na leo ni sikukuu. Na baada ya kubwagia pombe ile vinywani mwao na kuimimina kweli tumekunywa, leo ni siku yetu, lazima tukunywe pombe lazima. Nilikuwa na njaa sana, na mbarikiwe mwangushe ingine mbele. Leo tukunywe changanya tumesema. Wengine kama jamaa huyu alionekana kule wachakari akaonekana akinawa uso na pombe hiyo na kuzidi kuzua vurugu. Na huyu naye akijaribu kuiga ufunguzi wa kileo aina ya champagne. Huyu naye nusura agongwe na gari akisherehekea bahati yake ya kumimina vya bwerere. Maafisa wa polisi waliowasili hapa pia walionekana kidogo kulemewa na umati mkubwa wa watu waliolewa na wakasalia kujiangalilia tu. Leo tulikuwa tunawaanguzia bei. Kuna wale pia waliona fursa ya kupata mapeni na kuanza kuuza kila chupa kwa shilingi 50 peke yake. Baada ya kinyang'anyiro hicho, taswira ilisalia hii, na mama huyu kujeruhiwa vibaya, huku polisi wakizuru vichakane wakitafuta pombe iliyofichwa. Kweli wa Kenya na kupenda vya bure. Carol Nderi, KTN leo.